Ukitaka kupeleka mke wako kuoshwa miguu. Haya. Mbona umetaja hapo kwa miguu? Unajua wanawake huosha miguu. Kwa wale hamjui wanawake wa matajiri wanaoshagwa miguu. Eh, na hela mingi na mikono pia. Fanywa facial pia. So mwacheni tu afanye kile ambacho kinamfurahisha. Bora anapata hela kupitia kile anachofanya, mwacheni afanye. Bora uleti sahani la ugali kwa meza yake, mwache afanye kile. Kuna watu pia walikuwa wanasema Kasolo ana expose familia yake. If that is what I like to hear, wacha nifanye hivyo. Bora I affect familia ya mtu mwingine. Yes. Tanzania na wa Kenya musicians from the other side the secular side wamekuwa na ugomvi kidogo na kidogo tujajua kama nyinyi wa Tanzania the gospel artists na Kenyans do you have a beef ama vipi? Ninachojua mimi Kenya ni marafiki na Tanzania so tuna utani tunataniana wakati mwingine kuna vitu mnafanya ili angalau tu vitrendi na nini lakini tunadumisha tu rafiki wetu ni kaka na dogo ni dogo na kaka. Na huyo kaka ajulikani ni Tanzania au Kenya. Na chengine pia kwa unajua kwa wasanii wa gospel sisi tunaongozwa na roho. Wale wa dunia wanapigana. Hisi endeleeni. Endelea kupigana. Endeleeni. Unajua sisi pia kuna kile kinatuleta pamoja Kristo. Yes. Kristo ndo kila alafu kitu. Alafu wanaangalia upepo. Sisi hatuangalii upepo, tunamsikiliza Mungu anasema nini. Na wale ni wa majira. Yeah. Sisi tuko hapa mpaka mbinguni tutaimba. Wale wanaimba hapa duniani mbinguni hawapati kitu. Wanategemea kiki. Ehe. Bila kiki haishi. Uh-huh. Sisi bila Mungu hatuishi. Hapo sasa. Na Mungu ndio kila kitu. Mm-hmm. Amen. Yeah. Na niko na swali kwa ndugu yangu Annoint Amani. Mimi ni number one fan wako. Amen. Kuna wakati ulikuwa unasema uko na huduma ya wewe ni mhubiri na wewe ni mwimbaji na ukasema kwamba Mungu alikuwa amekuelekeza katika kuhubiri. Sijui umefikia wapi? Bado unaimba unahubiri ama uko wapi? Waimbaji tumetofautiana. Kuna waimbaji wanaoimba kanisani, praise and worship. Lakini kuna sisi ambao tunaimba tu waimbaji binafsi, unatoa CD, unaenda na rekodi. Kuhubiri ni kumtangaza Yesu kwa kutumia kuandika, kwa kutumia kuongea au kwa kuimba. Kwa hiyo bado ninahubiri kwa kutumia nyimbo. Tofauti tu ni kwamba sasa nimetoka jukwani, sasa ninatumia kurekodi wimbo na unahubiri watu wengi kuliko hata ningesimama mahali kwa sababu nyimbo inapata watu wengi sana kuliko mara moja nikasimama eneo fulani. Kwa bado nahubiri lakini sio muda mrefu makubwa yanakuja. Exactly. Mungu bado ananitumia. Amen. Ndio. Na pia ulisema uhusiano wako Ross Muhando alikushika mkono. Sijui uhusiano wako sasa uko vipi na Ross Muhando? Uhusiano wangu na Ross Muhando, mimi namuita Dr. Ross Muhando ni kwamba ni mama aliyezaa huduma hii na sio hii. Amezaa kizazi hiki cha muziki wa injili. Amen. Bila Ross, bila kutaja ukiingia kwenye muziki wa injili uwezo kaacha kutaja jina la Rose tena kwenye namba za juu kabisa. Kwa hiyo Rose ni mfano, Rose ni kioo, Rose ni kila kitu kwenye nyota. Gospel ni nyota. Tukimwangalia hivi tunamuona Mungu mzima mzima. Tulioanza chini tunaona alianza chini, tulioinuka tunaona ameinuka. Na delay kidogo amerudi tena na sisi tunaona tukidelay kidogo kumbe tutarudi tena. Huyo ndo Rose. Na swali hapa. Kuna wakati ulichatisha sana ya kwamba Rose ni mamako. Asante. Rose watu walidhani ni mama mzazi, lakini sio mama mzazi. Rose Muhando hajanizaa ila amezaa huduma. Ni mama wa kihuduma, sio mama mzazi. Alafu pia Sara Mshapa. Ndiyo. Na wimbo ushaitoa video fulani kaida viral sana kama umefunga pampas na ukakuwa na komeli nyingi sana. Sijui kama wewe mwenyewe personally msanii ulifeel vipi na hiyo wimbo? Ushaifili kushukisha ama kila jambo ina wakati wake. Nitatafuta muda mwingine nizungumzie hivi. Okay, tungependa sasa tuingie kwa Steven Kasolo pale. Inasemekana Wakamba siku hizi wamekuwa romantic sana. Ukiangalia pale Bahati amekuwa romantic, pia wewe pale nyuma tuliona ulikuwa romantic pale, ukapeleka mrembo pale akapata mtoto. How has been this journey, Steven? You know, upendo ni vile umeamua na familia yako. Kuna wale romantic kwa kula samaki. Kuna wale romantic kwa kupeleka wake zao kwa malls kuanunulia nguo. Inategemea familia yako nataka iishi vipi. Na utamfurahisha mke wako vipi. Yeah. Labda Kasolo after wedding, maisha iko vipi wewe na mke wako? Because unajua kufunga ndoa ni kitu cha maana. Mlikuwa mmekaa, ilikuwa inaitwa come stay. Yes, but mkafunga ndoa. Labda maisha iko vipi sasa hivi? Bila nisema kwamba anayempata mke anapata kitu cha
chema. Yes. Kwa hivyo kama nilipata kitu chema mambo yangu yanaenda vyema. Mm. Yeah. Mm-hmm. Yes. Hey. Yeah, so Kasolo wewe ni msanii wa gospel. Na mimi niko na kwanza juu ile show yako unaweza tuambia pia utakuwa naleta wasanii wengine si wa gospel. Itakuwa naleta wasanii wote maana ile ni kazi na nitataka kusikizwa na kila mtu wa dunia na wa ila sasa unajua hata nikicheza nyimbo ya dunia sitakuwa naichanganua sana. Ila nyimbo ya Kikristo nitakuwa naingia mpaka kwa maandiko. Najua mali imetoka na pia nitakuwa na yeah, nitajua vile ambavyo nitafanya maana ile ni kazi. Itawacheza wote wale ni marafiki zangu. Alafu samani, mtumishi wa Mungu ni sura ya Mungu duniani. Na ukiongelea Mungu unaongelea muumbaji wa kila kitu. Kwa hiyo anaposimama mahali mtumishi wa Mungu tunapata amani hata hao secular pia watakuwa na amani. Kwa hiyo wala tusijadili. Ila angesimama mtu wa secular akaanza kupiga gospel labda ingesumbua. Lakini sisi kwetu haisumbui. Kwetu haisumbui kabisa. Maana tumeitwa na yule aliyewaandaa na kuwatengeneza. Hata Yesu alishirikiana na wenye dhambi. Kwa hivyo mimi sina shida. Na Steven, ukiangalia nilikuwa tu kwako pia. Tumeona pale unaendelea vizuri na familia pale. Maybe tungependa kujua ni familia mzuri pale na group. Maybe congratulations for having a new family. Yes. Tungependa kujua kitu gani imekuwa ikiwaweka mkiendelea mkiwa pamoja. Kuna kuachana pale, unajua wengine wanafanya harusi leo, kesho wenyewe wameachana. Nini kimemweka pamoja for this long? Ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo ametuweka pamoja. Okay. Na kumalizia kwa hiyo story ya wa presenter kwa TV, kuna watangazaji wazuri pia wapo na kuna wenye labda umepata pale. Labda ni kitu gani ambacho Kasolo anaenda kukifanya kuhakikisha kuwa now you outstand, outshine there, unafanya kitu ambacho wajua hapa nake mimi nimefika. Kwanza itaenda kusupporti kizazi kile ambacho Mungu ametupa kwa wakati huu na mahali gospel wakati wale wasanii ambao hawajaifikiwa kwa kusupportiwa. Mimi niko pale kwa ajili yao. Mungu anataka nitumie kama chombo cha kuleta sifa katika body ya Christ na pia kuinua wale ambao wanajisikia kwamba sisi hatujafikia kucheza kwa TV. Nitakuwa nacheza wale, nitakuwa nawaleta kwa TV na kuwatia moyo. Yeah, mimi nitakuwa na support kila mtu. Mimi nitakuwa naweza fikika na tikianga kuna watangazaji wana majina sana uweze wafikia. Mimi utanifikia. Yeah. Kitu gani maybe unapatanga challenging sana ukiwa msanii wa gospel? Kitu gani na kuchallenge sana? Unaona, unajua watu wanakuja na adverts za unapata kama kuna mwenzenu pale alisema kuna kampuni ya mipira ya kondomu ilimkaribia pale akakataa hiyo kazi. Maybe challenge gani? Si challenges za Mkristo ni mingi maana lazima njia ya kwenda mbinguni inasemekana ni ndogo sana. Ni thin. So kuna mambo mengi sana. Kama leo siwezi tu hata ukanilipa milioni ngapi siwezi advertise mipira. Lakini kuna mambo naweza nilipa nika advertise. So kwa Kristo tuko na limitation. Hatuna room kubwa ya kufanya kila kitu. Ila watu wa dunia watafanya maana hakuna mtu anao limit. Yeah. Yeah. Sasa tupate maneno ya mwisho kutoka kwako nenda kwa Kenya. Ndiyo. Watu ambao wamekuwa wakikusupport wanapenda mziki wako. Kwanza naomba wasiache kunisupport na sitawaangusha. Nipo kwa ajili yao, sitawaangusha, yajayo yanafurahisha. Ndiyo. Mimi naweza sema wa Kenya tunawapenda sana, to support gospel. Maana mnapenda sana kuangalia nyimbo za dunia na kuandika comment huko mnafurahia. Sisi tunamtangaza Yesu, tunaomba mtusaidie kutangaza Yesu pamoja. Tukiona comments za kutia moyo tunajihisi ya kwamba tunafanya kazi ya Mungu. Na pia mumsupport ndugu yangu Annoint Esau, endeni msubscribe channel yake, tumuinue, wewe ni ndugu yetu. Na huu wimbo wanao unasema nimechokozwa pia muongoje vizuri. Tunawapenda wa Kenya, mmetufanyia kazi nzuri. God bless you to the online media, you are doing a great job. May the Lord bless you. Amen. Wakumbushe hiyo show iko, wakumbushe hiyo show. Show inaitwa Ngumbao TV. TV inaitwa Ngumbao TV. Show itakuwa inaanza Jumanne saa 1:30 kwenda mpaka saa 4. On Friday nitakuwa naingia in the morning 7, inaitwa Entertainment Friday. Na mni support na mjitie moyo katika safari. Yeah.